Akizungumzia hatua hiyo, mkurugenzi mtendaji huyo Dr. Madeni amesema inalenga kupisha uchunguzi wa madai ya kutokuwepo kazini wakati wajumbe wa kamati ya CCM ya kata walipofanya ziara ya kushtukiza katika kituo hicho na kumkuta hayupo, na walipompigia simu akakataa kurudi. Kwamba nyie sio watumishi wa serikali, wala hamlipwi mshahara, wala sio wajibu wenu kuwatibu wagonjwa. Manake ni weekend, siku za sikukuu, na umenijibu mwenyewe kwamba huwa hamfanyi kazi. Sasa naomba na kuomba ndugu yangu, kama naomba dakika za kadhaa, wewe umeshafika kwenye kituo chako hapa. Mimi nimekuwa vizuri hapo kazini. Nakwambia hivi, naomba dakika 0 wewe umeshafika hapa. Huwezi kufika hapo ndugu yangu. Huwezi kufika eh? Haya, kazi njema. Kwa mujibu wa mkurugenzi Dr. Madeni, hatua ya mtumishi huyo ya kutoa lugha ya jeuri kwa wanakamati hao inapingana na maadili yake ya kazi. Ni lazima tuwe waangalifu, hasa viongozi na madaktari wa kawaida na watu wengine wote kwenye jiji la Arusha. Ni lazima kuwa makini kwa majibu tunaowajibu wananchi. Na hata hao wajumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi kata ya Levolosi walimkuta, lakini kwa bahati mbaya akawa ameshatoka, kwa sababu muda wake wa kukaa kituoni ulikuwa umekwisha, akawa ameondoka. Lakini kuondoka kwake hakufanya kwamba huduma zisitolewe, itakiwa lazima uwepo daktari mwingine. Sasa na haiwezekani kituo kibakie bila ya daktari yoyote. Alipokuwa amekwenda aidha kanisani ama baadaye ilijulikana kwamba yuko shambani kwake, lakini hakurudi kwa bahati mbaya, kwa sababu ambazo anazijua yeye mwenyewe. Tuna katika klipu ile alisema sirudi. Sasa hiyo sio majibu ya kiuongozi. Majibu ya kiuongozi unatakiwa utoe majibu ya kuwafariji, hata kuwafariji wale wanaotarajia huduma kutoka kwako. Sasa hatuwezi kubariki yale mazungumzo na hasa majibu yake. Ni lazima kama viongozi tuchukue hatua. Kaimu mganga mkuu wa jiji la Arusha Dr. Samson Joseph na kaimu mganga mkuu wa mkoa wa Arusha Dr. Omar Chande wamesema hatua zaidi zitaendelea kuchukuliwa kufuatia swala hilo. Sababu taratibu za mawasiliano kwa ngazi zote huwa zinafahamika, na ni vitu vya kawaida vinajitokeza na huwa vinafanywa ufumbuzi. Kwa sababu baada ya daktari wa kwanza kutoka alitakiwa kumkabidhi mwenzake, lakini kwa sababu alikuwa anarudi, nafikiri hatujui kilichotokea kule. Lakini sisi tukachukua hatua za ufuatiliaji na kuangalia kwamba huduma zinaendelea kama ilivyo kawaida, na huduma zetu kwa vituo vya afya zinatolewa masaa 24. Kwa hiyo hakuna kilichoathirika. Na ni maamuzi tu ya busara yenye tija, kwa sababu lengo ni kujenga na wengine wajifunze. Lakini pia lengo la pili ni kuangalia mawasiliano kati ya watoa huduma wetu tulionao, hasa viongozi na wateja wetu tunaoendelea nao kutoa huduma kila siku, kwa sababu kauli za viongozi hazitakiwi zitolewe tu kwa njia ambayo kama tulivyosikia kwenye ile clip, kwa sababu kiongozi anatakiwa kwanza yeye awe ni wa kushauri, na baada ya kushauri asiwe na kauli ambayo inaleta ukakasi kwenye jamii. Akizungumzia hatua ya watendaji wa kata kufanya ziara za kushtukiza katika kituo hicho, katibu wa CCM wa mkoa wa Arusha bwana Musa Matoroka amesema licha ya kuwa ni utaratibu wa kawaida wa chama kufuatilia utekelezaji wa ilani, kilichotokea ni kupishana lugha kati ya daktari na katibu wa chama. Kwanza, kwa taarifa ambazo mimi ninazo, hajasimamishwa kazi. Yule mganga niseme kama vile ameshushwa cheo ili kupisha uchunguzi uendelee wa hilo ile swala. Kama viongozi wa chama ni sachi hawakwenda kukagua utendaji wa ilani kwa siku ile, kwa sababu ilikuwa sio siku ya kazi. Sipokuwa waliposikia kuna malalamiko hayo, walienda kujiridhisha kama ni kweli. Kwa hiyo kuna pale wakutana hilo jambo. Labda kitokea pale ni mawasiliano. Nielewa, na nikaanza kusema ni mawasiliano tu, kwa ninapokutana hali kama ile ni kweli vipo vyombo ambavyo wanaweza kuripoti wao. Naelewa, wakafuatilia utaratibu. Sasa kilichotokea pale sana ni lugha. Niseme tu kwa kila mmoja atimize wajibu wake, sisi kama wanasiasa, lakini wewe vile na wataalamu, tutimize wajibu wetu. Kutoka Arusha, Asiraji Mvungi, ITV.